wa mahindi utapunguzwa bei kutoka 200 mpaka 90. Walitangaza kutangaza. Mwapata unga. Je, manunua na bei hiyo? Manunua na bei hiyo? Ni waongo si waongo? Jubilee ni waongo si waongo? Sisi tunawaambia Jubilee hivi. Tunaambia serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hivi. Sumilani bhai. Sumilani. Ujumbe wetu ni mmoja tu basi. Kwa serikali ya Jubilee. Bei ya unga haikupanda juzi. Lojo sojo. Bei ya unga ilipanda juzi. Mwaka wa kwanza ulipoingia bei ikapanda. Mwaka wa pili bei ikapanda. Mwaka wa tatu bei ikapanda. Mwaka wa nne bei ikapanda. Mwaka wa tano ndo ameamka usingizini kwao kwamba oo bei imepanda. Were muhiko ni kaino.